Next month, we are setting aside money for salary increment for ECDs. According to the agreement we had last time in the assembly, sasa walimu watapata nyongeza ya mshahara, na vile mnajua tumeajiri walimu 1,200, na wote watapata nyongeza ya mshahara. So ile kitu naomba walimu, msaidie watoto wetu. Leo tumewanunulia vitabu, kila mwanafunzi atakuwa na kitabu chake, ile ataenda naye nyumbani anarudisha kesho. Kila mwanafunzi mwenye ako na shida ya ulemavu atapata chombo cha kujisaidia, hata kama mwenye ako na shida ya kuona atapata cane ya kujisaidia. Wenye wako na shida ya kutembea watapata wheelchair. So hiyo ndio mpango sisi tumekuwa naye, na ndio tumewaita ninyi wahabari, wanahabari, mshuhudie ile kazi tunafanya hapa. So wazazi, vile tumewasaidia, you know, you are saving 12 shillings per book. Hiyo ndio serikali ya Kericho imekusaidia mzazi. So what I want to request is, mruhusu sasa watoto wenu waende shule. Tusipate mtoto hata mmoja amebaki nyumbani. Si tumefanya vizuri? Hiyo pesa ungetumia kwa vitabu, mtumie kwa maendeleo, ili pia mpate kupata income, alafu watoto wakiendelea na masomo. Nikimalizia, nataka kuwashukuru kwa kusimama na sisi, kwa kusimama nami kama gavana wenu. Niko tayari kuwafanyia ni kazi mpaka muda uishe. Saa hii sitasema ninataka kitu chochote, ile kitu tu ninataka ni kufanyia ninyi kazi mpaka kengele ipigwe, alafu tutasema ingine baadaye. Sitaki niwe na kichwa imetawanyika eti mimi nataka kuomba hii na nyinyi mlinipatia kazi nyingine yenye mpaka nikamilishe. So kwa hayo machache ninawashukuru.